Yes, yes, yo, what's up? It's your boy, your Pabuli Chandi, ruled by Les Roy, mwana wa kizamani, the old scold boy. Nipo hapa mbele yenu, kama kawaida, come down, nimewaletea tweet. Nimewaletea what? Tweet. Kuna tweet niliweka mtandaoni, tarehe 26 mwezi wa 7, siku ya Jumapili mida ya saa 6 hivi. Niliandika kwamba uzuri na ubaya wa jambo hutegemea na matokeo. Uzuri na ubaya wa jambo hutegemea na matokeo. Nataka ni define kidogo hii tweet. Kwa nini niliandika? Kwa nini nilikuwa nawaza nini? Kuna instance gani ilitokea maybe? Sikia, chanzo cha kuandika hii tweet ilikuwa siku ya Jumapili, although Jumapili inakuwa free mara nyingi, nikawa naongea na my best friend Gebo. Tunapiga story, nakumbuka maswala ya shule na vitu kama hivyo. Sasa instance moja iliwahi kutokea kwamba kuna siku Gebo alilapa shule, hakutokea. Lakini ile siku ambayo I don't remember siku kwa nini hakuja, sijui kwa nini, but hakuja hiyo siku. Lakini kilichotokea sasa kwa sisi tulioenda shule kilikuwa kitu cha kusikitisha kidogo. Siku ilikuwa ndefu kupitiliza, mambo yalikuwa ni mengi, mausafi, nembo, sijui notes zikakaguliwa, na sio kitu cha kawaida. Of course siku yetu mpaka siku inaisha ilikuwa mwanafunzi kuondoka na bakora nyingi za kutosha. Hata double digit ilikuwa kitu cha kawaida, sababu makosa yalikuwa mengi, ukaguzi wa kutosha, walimu wengi, kila mtu anakuja na msala wake. Kwa Gebo second day alipokuja alijitapa, kiniona mimi sijaje, ajua nina kismart. Kwa hiyo mwenyewe akiwa kulate, tukacheka na vitu kama hivyo. Lakini mimi nikai take it in another level, nikaichukua, nikaipandisha ngazi. Nikachukua ile instance ya mtu kutoka darasani au kutokuja shule katika college school labda au university na vitu kama hivyo. Mtu hajaja darasani, alafu lecture instructor akatoa labda quiz. Gebo sikandia angejisifu kwamba nina kismart. Jibu ni hapana. That's why ingeja na hii tweet. Uzuri na ubaya wa jambo hutegemea na matokeo. Kutokuja kwake school, ndio tunasoma secondary school, ilikuwa ni jambo zuri kwa sababu matokeo yetu sisi tulioenda yalikuwa ni mabovu, tulipata adhabu. Lakini hii haya pia hakamelapa, labda hajaenda darasani hapo lecture katoa quiz, matokeo yake yalikuwa mabaya, miss quiz. Kwa hiyo uzuri na ubaya wa jambo huwa determined by the end of the procedure, mwisho wake imekuwaje. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Tukienda viral kabisa katika maisha halisi, ni kitu cha kawaida. Kuna instance hii inatokea, ni kawaida kwamba mtu nakata tiketi hapo asubuhi na kupata basi au usafiri wote, una miss ile basi au una miss flight. Kiukweli ukikosa gari kwanza utakuwa disappointed na kitu kama hivyo, ni uzembe au kuna instance maybe ile ku interrupt, ukachelewa kwenda kulipata. Lakini at the end, lile basi ulolimisi limefika salama? Lisipofika salama, maybe ukapanda gari lingine ukaenda ukalipita njiani, wakati unalipita unasema aye Mungu asante, kumbe ningepanda hili ningefanyaje, ningechelewa zaidi. Wewe kuchelewa kwangu kulikuwa ni kuna jambo zuri, kuna jambo baya naliepuka, jambo zuri na linakuja kutokea. Lile basi likapata ajali na wewe ulichelewa, na mwanzo ulikuwa unajilaumu, sawa. Ikipata ajali unasema kumbe nilikuwa na pushwa na ajali. Kwa hiyo unaona ni jambo zuri kwa kitendo cha wewe kuchelewa, unachukua jambo zuri kwa sababu basi limekatwa na matatizo. Basi likifika salama bado utaanza kujilaumu, da, kitendo cha kuchelewa kinafanya na mimi chelewe kufika kule, kose gari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo instance inaweza ikawa hiyo moja, lakini matokeo yale ndio yanadetermine kwamba ile instance yako ilikuwa ni right or wrong. Ubaya na uzuri wa jambo hutegemea na matokeo. Na hii inakuja viral kabisa, inakuja ina expand hata katika sisi katika familia zetu. Mtu anapochoose kitu kama kisipomfaa, watu watamwona hakuwa serious, yani watamchukulia kwamba amefeli, yani watakuchukulia kitu ambacho si. Kwa mfano mimi ni digital content creator, of course nina goals zangu na watu wananiona sehemu fulani, na nyie mnaonisupport, mnatazama kila siku, mnawishi one day itakuwa sehemu fulani. Nisipofika obviously nyie mnasema basi siku fit katika hii category, sikutakiwa kuchuzi huko, labda ningechuzi sehemu hii. Kwa hiyo jambo nilichagua ni nini? Ni baya.
kwa end process ndio itadetermine kwamba hii career unapitia wewe rahisi au ni inakufaa. Unaona jambo, unaweza kuona watu wana drop school, yani mtu anasema mimi naacha shule, unaenda kufanya nini? Ile jambo unaenda kulifanya, ukifanikiwa then you are good, na watu watakusupport, watasema yes, yeye alikuwa anaona vision, alikuwa na vision ya mbali, ndio maana akaacha shule. Lakini mimi nikaja nikaacha shule, au mtu mwingine akaja akaacha shule kwa kachagua mission nyingine, afu then haikwenda right vile alikuwa anataka, au ika matatizo mengi, mambo mengi, kwa hiyo ikashindikana ku meet his goals au goals za watu ambao walikuwa wanamtazama. Mimi nikamwambia ulikosea, utakiwa usome uendelee na shule. Kwa hiyo ndio inaenda viral, ubaya na uzuri wa jambo hutegemea na nini, na matokeo. Kwa hiyo simlaumu mtu asiye kuchagua kitu kibaya. Je, kaje unasema kuna kitu gani kinakuja kutokea? Right now mtu anaweza kachagua chaguzi lolote hapa, nyinyi mkaona amekosea, lakini end result ndio tutamani kwamba hapa alikosea au alipatia. Ndio hivyo hata katika mitihani. Unaona mtihani mgumu lakini matokeo yanakuja mazuri. Mtihani unaona mwepesi. Kwa hivyo mtu anasoma sana lakini mwisho wa siku matokeo anafeli. Watu hawatajitabaini kwamba ulikuwa unasoma sana, watakwambia ulikuwa unasoma bila target. Unaona wanakubadilishia maneno, wana umesoma sana umefeli. Hakuna, hakuna mtu anayesoma anafeli. Ukisoma sana result inatakiwa vizuri. Yule asiyesoma alafu akija kifaulu atasema huyu alikuwa anasoma kwa target, alikuwa na kichwa chake kipo vizuri. Ndio ilivyo kwa kawaida ya binadamu. Tuna take things into end process. End process ndio ina determine wewe ulikuwa unafanya kitu cha aina gani na dhumuni lako la siku. Ubaya na uzuri wa jambo hutegemea na matokeo. Hiyo ndio ilikuwa tweet yangu ya siku. Hiyo ni kama ni distress. Let's go and share ideas na nyewe nyewe kama vijana, leave your comment hapo uone ni kitu gani nimekiona mimi au wewe mwenyewe unaweza kuongezea. Nitakuwa na translate tweet sio yangu tu, tweet za watu wote hapa kidogo itanipotia. Hata wewe mwenyewe unataka tweet yoyote, msemo wa mtu yoyote nije hapa nidefine, mimi nitakuja nitaudefine mtu alipoelezea kwa kina. Ni follow katika mitandao ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Twitter natumia the old school boy Bully Chandy, BULLYCHANDY, Bully Chandy. Ukienda kule kwenye Instagram vile vile Bully Chandy. Facebook kidogo ina change na kwa Bully Chandy Mkwali. Stay tuned, subscribe hapa kwenye channel yangu. Hala.